Ni asubuhi ya mapema katika mkutano wa waandishi wa habari visiwani Zanzibar, mkutano ambao utahusu katika mfumuko wa bei za bidhaa mbalimbali ambayo itatolewa ripoti hii na ofisi ya mtakwimu mkuu wa Zanzibar. Kutaka kuyajua mengi, ungana nami Ibrahim Burhan kuweza kuyajua yale ambayo sio yajua. Mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula na zisizo za chakula. Kwa upande wa mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula kwa mwaka unaoishia na mwezi wa April 2023 ulifikia 11.52% ikilinganishwa na 10.26% ambayo tulirekodi katika mwezi wa Machi 2023. Faharisi za bei kwa mwezi wa April 2023 zimeongezeka na kufikia 111.81% kutoka 100.26% ambayo ilipotea katika mwezi wa April mwaka jana. Pia faharisi za bei za bidhaa zisizo za chakula nazo zimeongezeka na kufikia 102.44% kwa mwezi wa April 2023 ikilinganishwa na 97.79% ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa April mwaka jana. Mfumuko wa bei wa bidhaa zisizo za chakula umeshuka na kufikia 4.79% kwa mwezi wa April ikilinganishwa na 4.94% ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Machi 2023. Bidhaa zilizopelekea kuongezeka kwa mfumuko wa bei ni pamoja na mchele wa mapembe ambao tunaita Thailand rice umeongezeka na kufikia 20.3%. Mchele wa Mbeya umeongezeka na kufikia 45.8%. Unga wa ngano kwa 19.9%. Bidhaa za samaki zimeongezeka na kufikia 14.4%. Sukari 23.3%. Ndizi za mkono mmoja zimefikia 12.1%. Na mafuta ya taa yameongezeka na kufikia 34.4%. Tuungane kwa pamoja kuweza kuyasikiliza ambayo tawakilishwa na mwakilishi kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, kadhalika mwakilishi kutoka Zura. Wana yapi ya kuzungumza? Kwa ujumla katika kanda hii yetu hapa ya Afrika Mashariki, bado Tanzania tunafanya vizuri sana kwenye masuala ya bei kutokana na basi sera kama alivyozungumzia mwenzangu wa Zura pale, subsidy kwenye mafuta inasaidia sana. Of course na sera ya fedha ambayo inakuwa practiced na Benki Kuu ambayo kwa namna moja au nyingine nasema money supply inachangia sana kwenye swala la inflation. Kama hatuta manage vizuri currency in circulation, inaweza hata utafanya vitu vingine vyote inaweza kaleta mfumuko wa bei. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tuna manage vizuri mzunguko wetu wa fedha katika uchumi ili kuwa na bei ambazo zinaendana na masuala ya uzalishaji. Bila shaka utakuwa umesikia yale ambayo yamezungumzwa na wakilishi wetu kutoka upande wa Benki Kuu ya Tanzania BOT, kadhalika upande wa mamlaka ya Zura. Na nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba uchumi wa Zanzibar umezidi kukua kwa 7% kutoka 7.09% hadi kufikia 7.48%. Bila shaka utakuwa umejionea yale ambayo yamezungumzwa na kuyasikiliza vyema. Ulikuwa nami Ibrahim Burhan na hii ni KHD Online TV. Nikusihi uweze kusubscribe, kulike na kushare. KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.